la askofu huyu. Kama nilivyoambia, huyu ni baba askofu John Ramadhani, John Ramadhani ambaye si muda kidogo ataingia sasa hivi. Baba askofu John Ramadhani, si baada ya muda mrefu atakuwa akiingia. Sala baba askofu ndio huo unaingia sasa. Msafara baba askofu ndio huo unaingia. John Ramadhani ukisindikizwa na magari 1 2 3 4 5 6 kwa kweli ni mengi nashindwa kuyahesabu. Naam, wanaongoza kwa na gari liloandikwa soma Biblia. Ni baba askofu John Ramadhani sasa anaingia, anaingia mkoani Morogoro akitokea Lushoto. TZDD hiyo. Nafikiri ndio iliyombeba baba askofu. Nyimbo hizo mnazisikia ni shangwe za hapa na pale za kumtukuza Bwana Yesu. Kwa kweli nyimbo za baraka. Maneno hayo mazuri kabisa. Na mwanaendelea kuimba. 31:41 ndio aliyombeba baba askofu. TZDD 31:41 ndio aliyombeba baba askofu. Baba askofu anafungulia lango sasa anashuka. Na mwanashuka baba askofu tunavyoonekana. Anapokelewa pale baba askofu. Huyo ndio baba askofu John Ramadhani. Anapokelewa pale anasalimiwa. Nyimbo hizo zinaimbwa. Askofu Mageni anamtambulisha askofu Ramadhani kwa viongozi katika kanisa hili waliokuja kumpokea. Mandhari ya kanisa kama yanavyoonekana, umati wa watu huu ulikuwa ukimsubiria askofu Ramadhani wakisalimiana na kuzungumza mawili matatu. Thank you.